tunahitaji tuweke bidii kama serikali tutafutie nyinyi makao ya kudumu ya kudumu. Na kwa sababu haikufanyika kwa haraka vile mimi nilikuwa napenda, unikubalie mimi niseme sorry, kwa sababu kweli ahadi ni deni. Okay, niseme mtu sikirie mtu mtu igwereza, hiyo ni Kiswahili, mtu usaidie tu. Manake unaona hata kabarabara engalao tulinyorosha, ama hatu kunyorosha. Kwa hivyo si mapenzi yetu kwamba hatukupata makao ya kudumu ya wananchi watutu. Tuwie radhi, tutaweka bidii tena. Kwa sababu hawa wa Kikuyu wanasemanga, kuna msemo wa Kikuyu ati utamali dheti ya natika mfuhada. Inaendanga hivyo? Kama ni Kemeru, hiyo. Yani rafika ni Kikuyu. Yani, kama haijamea, uwezi kata utamu ama uwezi kata uwezo wa kufanya nini? Wa kupanda. Kwa hivyo, tutaweka bidii tena kwa sababu ya makao hiyo. Mimi naona niseme mambo mbili. Mwanzo ya kwanza ni kwamba uchaguzi ni kitu mzuri. Manake uchaguzi ndiyo demokrasia. Na inakuwezesha wewe uchague huyu ama huyu mwingine. Ile ningesema tu kwa vijana wetu, tafadhali sana. Uchaguzi si uadui ama mashindano ya kisiasa. Demokrasia inasema mumesimama pamoja hivi, lakini wewe unaweza kuwa na mawazo tofauti na mwenzako. Hiyo ndiyo demokrasia. Kwa hivyo vijana, tafadhali, please, tafadhali ni sana, musitumike vibaya. Ilikuwa ni aibu kubwa kwa taifa nzima hivi majuzi tukiona vijana wakitupia helikopta ya Raila mawe. Wewe sasa uko na kura na iko mfuko yako. Kama hutaki huyu fulani, si sawa huu. Iko haja gani sasa ulete vita? Jamini, hiyo ilikuwa ni kitu ya uchungu, ni kitu ya sisi ya aibu kubwa, kubwa zaidi. Na mimi nikaona hiyo si ungwana. Nyinyi mnasemaje? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Kwa hivyo ni mwito natoa kwa vijana wetu hapa Laikipia, tafadhali. Wacha mujadiliane ideas, yani mawazo, kuhusu jinsi ya kusuluhisha yale mambo tunata. Na kura ni yako, na uamuzi ni ya nani? Ni yako. So please, young people, muzitumike vibaya. Unaona saa zingine wanasiasa wale ni bure. Watatafuta vijana ati watume kwa mkutano kama huu kujaribu kukoroga. Sasa wewe kijana, kama hutaki sera za Ndiritu, iko haja ya kwenda mkutano yako kweli? Yeah, so please, young people, tafadhalini sana. Wangapi tunaungana hivyo vijana, tafadhali? Asanteni sana. So uchaguzi uko karibu. Uko karibu. Hapa Laikipia, uchaguzi ya governor, naona hata ni rahisi kwenye. Kwa sababu, hii uchaguzi iko hivi. Ukiajiri mtu kazi, umpatie contract, ashindwe na kazi, utafanyaje? Muondoa. Ukiandika mwingine, ukiajiri mwingine, na contract tu, akifanya kazi, si unaongeza? Si unaongeza contract yake? Sasa Laikipia iko hivyo. Iko vijana wawili, anauliza governor, moja alikuweko, akakuwa goigoi, kaambia ondoka, ingine hiko, amechapa kazi. Sasa uamuzi itakuwa ni yako. Wewe unataka mtu mchapa kazi ama huyu goigoi? Mchapa kazi ama goigoi? Na huyu mchapa kazi asemi ati kazi imemalizika bado. Kwa mfano, tuko na kazi kubwa sana ya kutafuta makao ya kudumu ya watu ya tutu. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli kabisa. Lakini unaona huyu mchapa kazi ingalao aliweka bidii, akafungua barabara na akaweka maram. Yes.
Unaona anaweka bidii pale Sirat, anashimbia, anashimba maji. Anaweka bidii. Sasa basi, uamuzi ni wako. Mami, uamuzi ni wako. Wewe unataka yeye anafanya kazi ama huyu goigoi? Mchapa kazi ama goigoi? Mchapa kazi ama goigoi? Mchapa kazi ama goigoi? Ashioleng, shukran. So, dunia yetu iko hivyo. Naomba, sijui mzee kama ulijua pia nilipata madaraka ingine. Mimi ndiye chairman, national chairman, wa Azimio Presidential Campaign Board. Ndiyo mimi, Ndiritu. Vile unaona mshipi na kaza ni vile, kazi ni mingi. Kwa hivyo mimi naomba dakika mbili yako nitetee Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Wacha nimtetee. Basi, sisi na nyinyi, sisi wana Laikipia ndio azimio la umoja wa Wakenya. Kwa sababu azimio inamaanisha nini? Tunataka Wakenya wote waweze kuishi kwa pamoja. Na sisi hapa Laikipia ni kielelezo kizuri. Sisi ukituika Turukana tuko hapa. Ukituita Kogoyo tuko hapa. Ukiita Samburu tuko hapa. Ukiita Kamba tuko hapa. Ukiita Meru ndio sisi. Ukiita Lenile ndio sisi. Ukiita Jaluo ndio sisi. Si namna hiyo? Sisi sisi ni kielelezo kizuri cha azimio la umo. Na tuko ndani ya azimio na vyama vyetu vya kisiasa. Anzia Jubilee inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Ingia kwa ODM inaongozwa na presidential candidate wetu Raila Amolo Odinga. Chomokea hapa kwa Kalonzo, Wiper, pitia hapa kwa Charity Ngilu, Nak Rainbow. Ona mrembo yule anaitwa Martha Karua. Nak Kenya. Yes. Enda huko West Pokot ukute John Kropro Nyangapo. Enda huko Mandera ukute inaitwa UDM. Hata pitia hapa Marsabit na kwengineko iko upya. Enda mpaka Kilifi iko pa. Pitia huko Mwemeru iko bus na iko PNU. Si tunaendelea? Enda Western kuta DAP, DAPK wako huko. Vyama 26 vya kisiasa, sisi tuko azimio na umoja. Sasa hii azimio wanataka nini? Si niseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Azimio wanataka hivi. Wacha nianze upande wa kina mama. Azimio wanasema hivi. Tunataka afya bora kwa kila Mkenya. Afya bora kwa kila Mkenya. Ili tufike hapo, lazima tuweke bidii kila mtu apate bima ya afya. Na huduma ya afya iwe hali ya juu. Safi si safi? Safi si safi? Azimio pia wanasema, kuna familia ambazo ziko kwa shida sana. Tunasema kwa Kiswahili ufukara. Ama kwa kimombo, below the poverty line. Azimio tunasema, tuchukue ngili gapi? 6 kwa kila mwezi. Tusaidie hizo jamii tuzifute kutoka kwa ufukara. Wangapi wanaunga mkono? Shukrani. Azimio tunasema, unaona hawa marembo? Kunaona wengine wako katika hali ya shida kwa sababu yeye ndiye mama na ndiye baba. Kwa sababu tofauti. Pengine mzee alikufa. Akaacha bibi. Pengine alikuwa kwa ndoa ikazoroteka. Tunasema kwa Kiislamu talaka. Pengine walifanya urafiki na hawa vijana hawa. Na nyinyi bogi msizushe, hii ni ukweli. Unafanya urafiki na mrembo, urafiki unaendelea kuimarika. Alafu kisha mtoto ni huyu, wewe bogi unachomoka. Sasa mrembo anaacho yeye ndiye mama na ndiye baba. Tinga. Yaani Raila Amolo Odinga na azimio tunasema sisi tu support hawa kina mama single mothers. Wogibu naunga mkono. Na si kusema ati muache responsibility zenyu.
Hapana. Lakini wale wako katika hiyo hali tuwasaidi. Safi si safi. Sisi kama Azimio tunasema hivi. Tunajua vijana wetu hawana nafasi za ajira. Kwa hivyo ahadi yetu ni nafasi za ajira 5 milioni mpya. Tutafanya hivyo aje kwa kusupport biashara za sisi wa Kenya. Kwa sababu biashara ikiwa kubwa ndio kijana anapata nini? Kazi. Sasa jameni, hii maneno ya Azimio ni mzuri si mzuri? Ni mzuri si mzuri? Ni mzuri si mzuri? Mzuri si mzuri? Naomba nione kura ya Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, shukran. Mimi nataka nikome hapo. Ni kweli mzee, tuko na deni. Deni ya makao. Tufanye juu chini. Tuhakikishe tutasuluhisha. Asanteni sana na Mungu atubariki zote. Ashioleng. Thank you. God bless you.